I am sure each one of us today, we came prepared to receive a blessing. But if we want to go to the next level, even as we come to receive the blessings from our Father, we want to honor them with that which we have prepared. We are going to request our dear pastor to come here with Pastor Margaret. Watakuja wakae hapa mbele. Amen. Sasa hiyo hawakujua. But that is what we are going to do. We are going to bring their chairs here. Wakae hapa. Kwa sababu it's a great moment. It's a great moment, but before we get back to that, we are going to worship or to praise God with a Kikuyu song. Yeah, hii binti yenu sasa. Unaweza keti hapo. Karibuni sana. We honor you. Ningependa tusimame sote na tutaimba wimbo moja ya Kikuyu. Yeah, wimbo moja ya Kikuyu, ya Kigoso. Kigoso uliyeni. Kigoso. Ehe. Sijui nani yule ako na wimbo ya Kikuyu moja. Kikuyu, wapi ni? Monica, Pastor Monica. Kuja hapa, tafadhali. Tunaimba hiyo wimbo ukijiandaa. As you put together whatever you came with, because I know you are prepared, you are ready, tayari uko na kile ambacho ulikusudia kubariki watumishi wa Mungu naye.